Mtazamaji wa Pure Africa TV na msikilizaji wa Pure Africa Radio 88.7 FM. Natumaini kwamba unazidi kuendelea salama na natumaini kwamba umekuwa mtu wa heri kile itwapo leo unapozidi kuambatana pamoja nasi ndani ya dawati la siasa. Karibu tena ndani ya dawati la siasa. Kwa siku ya leo niko na mheshimiwa Mwita Nyangi, mzee ambaye anazidi kuchapa gonzo kabisa. Jambo mtu wangu. Jambo sana baba. Si jambo ndugu yangu. Waendeleaje? Mimi niko salama nashukuru Mungu. Ndio. Yeah. Nilipokuwa nikifikiria miongoni mwa vitu na nikasema kwamba nahitaji nisikie kutoka kwako kama kiongozi ambao umepata fursa ya kuweza kusikilizwa na Wakuria, kusikilizwa kimataifa, lakini pia ambayo unazidi kukumbana maeneo aina mbalimbali. Labda niseme kwamba serikali kwa sasa imekuwa na minunguniko mingi, haswa ajira imekuwa finyu, na kama ajira ziko zinapitishwa mlango wa nyuma. Wewe unasemeje juu ya hilo? Asante sana Ezra Maro. Kwanza ni vizuri nijitambulishe kwa watazamaji na wasikilizaji wetu. Kwa majina mimi naitwa Mwita Nyangi Chacha Buruna. Standing MP Kuria West. Ndio. Yes, ijulikana hivyo kwa sababu sasa tuko na sitting MP. Mimi ndio standing MP. Ni vizuri ijulikane hivyo. Yes. So nikija katika swali lako, ni ukweli kwamba hii nchi kumekuwa na msukosuko sana. Baadhi yao najua tutaongea mengi, lakini baadhi yao ni mambo ya kazi, ajira. Sijui kama jana labda mahali ulikuwa kama ulikuwa unaona kwa mfano TV, kuna kazi ilikuwa imetangazwa kwamba wale watoto wetu wanataka kwenda kufanya kazi sehemu za nje, nchi za nje na ughaibuni. Uliona walijitokeza zaidi ya watu 18,000 jana upande wa upande wa Kasarani hapa. Hiyo inathibitisha, na ukiangalia kwamba ni watu kati ya miaka ambayo tuseme ni watu ambao ni wa chini, miaka ya chini. Kuna wengine labda wamefika miaka 30 na kitu, lakini hawajapata nafasi ya kupata ajira. Kwa hivyo ni ukweli kwamba hii nchi yetu tumekuwa na shida kwa hasa upande wa vijana kupata ajira. Na hiyo mimi huwa nasema ni makusudi. Kivipi? Kitu cha kwanza, sheria ambayo imepitishwa wafanyakazi kwamba iwapo wewe unafanya kazi lazima uritawe ukiwa na miaka 60. Ndio. Ya nini? Mimi ninasema sheria iangaliwe irudishwe miaka 55. Ndio ukishafika miaka 55, hiyo miaka 5 kama kweli kabisa Ezra na hakuna kitu kumeshafanya kwa hiyo miaka 55. So miaka 5 itakuwa kusaidia nini? Haiwezi kukusaidia. Inakuwa ni aibu labda uje upate mtu wa kiwango changu. Leo hii ninasema nimekaa ofisini kama hapa, alafu naenda kuambia mtu kwamba niko na mtoto kwa nyumba au watoto kwa nyumba ambao hawana kazi. Na mimi nimekalia katika na miaka yangu imefika 55 hiyo. Kwa hivyo inakuwa ni kwamba sio hakika au sio haki. Kwa hivyo langu ni kusema kwamba ni vizuri kama tungekuwa na wabunge ambao kweli wanaojali maslahi ya vijana. Hili ingepunguzwa. Baada ya kuritaya katika miaka 60, irudishwe 55. Utoke kazi, utoke ofisini mapema ukiwa bado hata nguvu kufanya shughuli zingine. Sio kwamba unatoka wakati umechoka, hata kupanda staircase ni vigumu. Kwa hivyo hiyo imekuwa ni shida. na pia jambo lingine ambalo ningesema ni kwamba hii tumekuwa na hii shida ya ajira. Ni kwa sababu pia sisi kama Wakenya au wazazi mara tumeweka mkazo kwamba mtoto wetu lazima aende mpaka university. Na unapata kila mwaka hapa zaidi ya watoto karibu 30,000 huo wana graduate kutoka universities. Ndio maana nasema nikiwa kama kiongozi lazima tuanze kuangalia zile ambazo tunasema middle level colleges. Kama ni polytechnics au hizo tunasema TVETs, kusudi hao vijana ambao wanamaliza kwa mfano darasa la 8. Leo hii mara kwa mfano pale kwetu nyumbani, ukitembea asubuhi, ukienda pale Nyamaraga KCB, ukienda Mabera, ukienda Ikerege, ukienda Kehancha, unapata asubuhi vijana wetu wako pale. Ni kwa sababu hawana ajira, hawana la kufanya. Na wengine labda ukijaliwa kwani sio kwamba ni wajinga. Ndio maana hawakwenda sijui wapi. Kumekuwa labda mambo ya uwezo hawana. Kwa hivyo kitu ninachosema
ni kwamba lazima turudi tuangalie. Kwa mfano mtoto wetu akimaliza darasa la 8 au la 12, isionekane kwamba kazi anaweza kufanya kazi ya bodaboda. Sema kwamba kazi ya bodaboda ni mbaya, lakini sio kwamba ni hivyo kwamba mtoto ende ufanye bodaboda. Ni kama vile leo hii mtoto anasema mtoto mkuri nafasi anayopata ni kwenda na kuandika kazi ya bunduki, aidha polisi, jeshi au vitu kama hivyo. Kwa hivyo nachokisema ni kwamba lazima tuhakikishe tumekuwa Kenya nzima na hasa upande wa Kuria, kwa sababu hapo ndio mimi ni kiongozi wa hapo. Tuwe na middle level colleges ambayo mtoto akimaliza darasa la 8 kama hakufanikisha anaweza kaenda akafanya kozi kama ni carpentry, aenda afanye kozi kama ni masonry, aenda afanye kazi kama ni plumbing, vitu kama hivyo. Kwa sababu leo hii cha kushangaza Hezron, leo hii nikiwa nyumbani pale nikitaka mambo ya plumbing inabidi ninatoa mtu Migori kuja kunifanyia nyumbani na anapokuja ni shilingi 5,000. So huwa nikipiga hesabu nasema huyu ni mtu amemaliza darasa la 8 au labda darasa la 12. So utapata kwamba kwa mfano akifanya kazi kwa siku 20 zenyewe kila mwezi na anapata 5,500, hiyo ni laki moja. Yule ambaye amemaliza university, mtoto wetu amesoma amemaliza university, akiandikwa kazi kwa mfano na serikali, unakuja unapata shilingi 35,000. Kwa hivyo ningeomba wazazi wenzangu tusiangalie kwamba lazima watoto wetu wafike university eti tuseme kwamba wamesoma. Kama tunaona kwamba wao wanapata ile tunasema skills, ujuzi wa kufanya kazi fulani. Sio kwamba ni kazi aje afanye kazi ya kuenda kukaa ofisini ndio sema mtoto wako amesoma. Kwa hivyo ukipiga hesabu ona yule amepata 100,000, yule ambaye alifika darasa la 8 au form 4 lakini hako na ujuzi fulani. Yule ambaye amefika university anaenda. Kwa hivyo ukija uangalie kama ni mambo ya mapato, nani yuko afadhali? Ni yule ambaye ameenda university au ni yule ambaye amepata ujuzi fulani? Yule mwenye amepata ujuzi. Kwa hivyo ningeomba wazazi kwamba tusiangalie tu kwamba lazima watoto wetu waende university, wafike chuo kikuu. Tuangalie kwamba tunaweza kufanya vitu wale watoto wetu wamaliza darasa la 8, darasa la 12, hata wale wamaliza university, amefanya kozi fulani. Tumtafutie ujuzi ambao anaweza kufanya kusudi hiyo itusaidie. Kwa hivyo nafikiri inafanywa hivyo. Saizi ukiangalia population ya vijana ni kama 65% katika nchi ya Kenya. Hiyo ni idadi kubwa, lakini wanateseka sana. Ndio maana umeona hata mwaka uliopita tarehe 25 mwezi wa 6 2024 wakati walipofanya maandamano wakavamia mpaka bunge. To me that was a very serious message for the leadership of this country. Ingawaje ni kwamba wengi wao walipoteza maisha mpaka leo hii, wengine hata wajulikani walipo na bado wanateseka. So mimi nasema kama kiongozi na hii nakumbuka nafikiri kipindi fulani Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiwa rais alisema hii mambo ya youth engagement is a time bomb. Na kweli imefika sasa ni time bomb. Kwa hivyo ni time bomb. Tumeona viongozi wengi wanatumia mgongo wa vijana rika ambao wanaokuwa wanahitaji fursa fulani na wanaona kwamba jamani hatuna eneo la kusikilizwa, na ili tusikilizwe tu ni sisi kuweza kuingia barabarani na tutaulizwa mbona mnapiga makelele, na watakapoulizwa kwa nini wanapiga makelele watadai kwamba tuna vistakabadhi vya kuweza kutuwezesha kukaa katika nafasi fulani, lakini hatujapata hiyo fursa. Lakini tumeona viongozi wanatumia mgongo huo kuweza kupata nafasi ya wao kukula vizuri wanapoona vijana hawa wanalalamika. Labda kama kiongozi unazungumzieje hili? Kwa upande wangu ninasema ingekuwa kweli kabisa hii nchi ya Kenya viongozi anasema anakuja tunasema na youth agenda and particularly youth empowerment agenda. Ingekuwa kwamba imeshawekwa ni rasmi kwamba vijana kufikia wakati huu hiki kifanyike. Ingekuwa ni kwamba mtoto anajua kwamba kufikia wakati huu nitakuwa na matumaini yangu ni haya. Lakini ukweli kwamba viongozi wengi wanatumia hawa vijana kwa manufaa ya binafsi. Kwa mfano mwaka uliopita wakati wa vijana wetu walipokuja wakipambana Kenya nzima, sio kwamba ni hapa Nairobi peke yake. Ilikuwa ni Kenya nzima, hata kule kwetu Kihanja. Vijana waliandamana, Isibani waliandamana na sehemu zingine zote za Kenya.
Lakini unapoona wakati badala ya kwa mfano kiongozi huyu mzee wetu ambaye tunayemheshimu Mheshimiwa Raila, alitumia nafasi hiyo, ndio Wakenya wengi wanasema alitumia nafasi hiyo kufanya nini? Kuingia katika serikali na kuhakikisha wameshikana na Mheshimiwa Rais Ruto ili kuhakikisha kwamba serikali imefanya nini? Imesimama. Kwa hivyo wamekulia katika mgongo wa hao vijana. Badala ya kuja kwamba wameenda kwa mfano mzee Raila aende pale, waende wakae waongee, waseme tunataka kuformulate the youth agenda ya hao watoto. Kwa sababu kabisa ni kitu cha aibu. Wakati unasema taifa Kenya tumefikisha miaka 60 tangu tupate uhuru. Tunaambiwa kwamba sasa mtoto wa apply uende kufanya kazi juu huko nje. Umeona hata juzi katika katika TV kuna vijana ambao walidanganywa kwamba wanaenda kufanya kazi nje, kumbe wameenda pale wamekuwa ni slaves. Hii mahali saa hizi unasikia inaitwa Myanmar au Myanmar upande wa Thailand hapo. Unaona? Na wengine kama hao unaona kila siku unaona waziri, kwa mfano jana unaona waziri wa Lebo Mheshimiwa Mutua. Anasema kwamba hao ni nafasi ziko pale. Badala ya sisi kutafuta a home, a home made or a home solution, we are just exporting the human capital. Yes. To other places. So pale ni kusema kwamba honestly you don't need to be more than 70 years 80 years na unangania kukaa ofisi because I think it's being selfish and dishonest. Nije kwako mheshimiwa. Naam. Kwa sasa hivi hapa majuzi tumesikia katika bunge la Senate wakiwa wanasema jamani, ina haja gani basari ikaweze kupeanwa kwa nafasi ya governor, nafasi ya senator, women rep, mbunge. Ni ina haja gani rais awe na basari yake? Ina haja gani? Mbona hii basari ukipiga mahesabu vizuri inatosha fuko la kuweza kulipia kuanzia chekechea mpaka university, free education. Unahisi kwamba walikuwa sahihi kusema hivyo? Na mimi naunga mkono kabisa ile nasema 100%. Kwa sababu hii mambo ya basari imeanza kutumika kwa njia mbaya. Ni kwamba unapata sasa viongozi wengi wameingiza siasa katika mambo ya elimu. To me it does make any sense honestly, Maro, kwamba rais yuko na basari kiti yake, mjumbe yuko nayo, women rep yuko nayo. Mimi kitu ambacho nachosema, kwa sababu sasa hizi watoto wetu wanataabika sana. Ndio maana siuge mkono hii ambayo unasikia unasema education finance model. Kwamba kuna ambao wanajiweza ambao hawajiwezi watu wa katikati. Kitu nachosema naunga mkono hiyo hoja ni kwamba hizo pesa zote ambazo zimetolewa kwamba rais na watu wote ziwekwe into one kiti kimoja, alafu education ikuwe free kutoka primary mpaka university. Unaona? Kutoka primary mpaka university. Labda sasa ukitaka kufanya masters na PhD, hiyo sasa unaweza kuongea mambo mengine. But remember is a right according to the Kenyan constitution, is your right kusoma. Unaona? And the government is supposed to facilitate kwamba kila mtoto wa Kenya lazima apate elimu. So I agree 100% kwamba hizo kiti zote zivunjwe, tuwe na kiti moja kwamba mtoto Mkenya asome, sio kwamba asome bure. Serikali ifidie kuhakikisha kila mtoto wa Kenya ako na nafasi ya kusoma na kupata elimu na ujuzi. Lakini hamuoni kama inaweza kapelekea wanafunzi wengi kuacha masomo? Kwa sababu kama itakuwa na fuko moja na hiyo fuko uende mekalia katika headquarter ya nchi ya Kenya, kuja kufikiwa huko chini wale watu wa mashinani, uone kama watatekeleza. Mimi sioni kwamba kutakuwa na shida kwa hiyo ndugu yangu, kwa sababu tutakuwa na sheria ambayo itakuwa imetengenezwa kusema hiyo itafanywa vipi, jinsi ambazo zilivyo kwa sasa. Sheria hiyo imewekwa, sheria kwamba ya kumanage au kwa ni minister, hiyo mambo ya elimu. So to me I don't see any problem with that. Sasa hivi tena tumekuwa na changamoto hasa katika eneo ambao unatokea Migori County. Uzuri wewe ni kiongozi kutoka maeneo ya Kuria. Lakini pia wewe ni standing MP katika maeneo ya Kuria na unahitaji kiti kuweza kupewa nafasi. Nadhani umegundua kwamba kuna miongoni mwa miradi ambayo imeletwa na county katika maeneo ya Kuria. Inasemekana miradi hiyo yote ni magumashi.
Kija factory ya Getonganya haifanyi. Kija hii ya nyama slaughter haifanyi. Kugisingizi haifanyi. Tumeelezewa vingi. Tunaletewa miradi ambayo haina maana. Nafikiri kabla mimi kwenda upande wa county, Migori County, ningependa bado kuongea mambo ya national government. Ndio. Hasa hii serikali ya Kenya Kwanza. Kwa sababu 2022 kama sisi watu wa Kuria, ndugu yangu, tulifanya nini? Tuliwapatia Mheshimiwa Ruto kura. Ndio. Lakini cha kushangaza ni kwamba mpaka leo hii hakuna mradi hata mmoja ambao imetekelezwa na hii serikali. Ndio. Ya Kenya Kwanza. Kwa upande wa Kuria. Kwa upande wa Kuria. Yeah? Na nafikiri hata upande mwingine, kwa sababu unaona wakuja kusema kwamba anaenda juzi, amekuwa mwaka uliopita amekuwa hapa kwamba ameanzisha maji huko Nyamanche. Kuria East. Wewe ni mkaji na wewe ni mwanahabari. Sijui kama mfadhili niambie kwamba huo mradi unaendelea au upo. Ya mradi unaendelea. Mara ya mwisho nilienda pale niona vyuma vinawekwa na matanki. Haya, unasikia kwamba kuziju tunajenga, kwa sababu akija anasema tunafanya hii, kuna barabara tunataka kwa mfano hii security road kutoka upande wa hii Biamiti huko chini uende mpaka upande wa Gwitembe. Hiyo ni security road. Haipitiki. Haya, ukija unapata Mheshimiwa Rais amekuja anasema, kwa sababu anajua hizo sehemu zote, anasema jinsi barabara zitatengenezwa ziwekwe lami. Mpaka leo imekuwa ni mambo imekuwa ni gushi. Na ndipo sasa anasema kwa mfano tukiwa na mbunge wa Kuria West na mbunge wa Kuria East, wanakuja wanasema kwamba Mheshimiwa Ruto anatupenda. Yeye sisi ni anatupenda, ndio sijui ametufanyia nini, eti wakati alipokuwa makamu wa rais alitufanyia sijui nini. Mpaka nauliza leo hii, kama kweli ni ukweli alikuwa makamu wa rais, sijui alituletea barabara, sijui akaleta KMT, sijui akafanya, sasa ni rais. Sasa hizi ni rais. Nini kinamshinda kama kweli ni ukweli? Usembe kuburu hata kugikuria mura n'ukuri ole. Umutemeri usumwe imiriri mara. Arina bore. Yule wakati ule Mheshimiwa Ruto alikuwa nani? Alikuwa ni muhimili wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. So mtu ambaye alileta hizo vitu na mpaka leo hii tunajua ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kwa sababu amekuja katika serikali yake. Umutemeri takurina bore kugikuria mara. Oyo nyoranezi binyora ba munyoro nyombi, munyoro nyombi kugikuri. So kwa hivyo bana ba gotote babonge baitu baraba ku yabara tonga ina abantu bakuriega. Manyire Mheshimiwa Ruto na to hanchere baitu to togaranga gukura serikali turenge na sasa gomba no iko maha baitu to muhayikura. Para matamu hayikura sasa gomba baringi chikoni hata te ba goto hetoki gatorekero hata matiyo abantu bakurie. Ruto ta goto hetoka. Mpaka sasa lakini toma hacha Kuria na agambika na atohe barabara isibane na gota center weho uri wakagero chate wansere kusado chino chozu kuweke nyingi mambe agambere no bakumbe sasa ni kaongo kuchare gutonga ina bakuri kusatu wenko bori kuriara wakaruchi Mheshimiwa Ruto achiri kuri atachire hansi tako gali ya gucha imera agamba mangana agamba moja imokaho mbunge arongo hagae onarongoha so kyatanurage agenda wena abatanga tiba Kuria wenda temoni liyegera kwesa kumwandalia hasari arachahike kwa sababu anatoma anacha Kuria hana roho tukuyari gwikara hande hano ana roho tukuyari gwikara Migori ko biga murawora atosera iganki mutago semye benyu kama Kuria mukora hasi achahekere taburi ababunge bao maana ambe baguchi bagamba ambe kusema hano ayakoma konfono na chiri churi na ache akayabogaya agaikarabogaya akaya hata ko bagusibara huta hato morobo roba baikaye barasuma chamangana gabo arekini baitukulia ni ile pitia tu kwa sababu we don't matter. We don't matter. Na hii na mimi in fact hata mimi sila Mheshimiwa Rais kwa hiyo na roho wa bunge sisi ni viongozi, hawa ni viongozi wetu kwa sasa. Ndio angekuwa kwamba wakati kwamba mwingine anakuja toberekerwa mura mutaacha mugene hano tuchatumo karibise korembe hata jonyoru mwato mutebya mangana po hano niga pa kori kyoyo nawe teba gutuna kuma hiyo muntu ndara tumwe gusuma cyane Mheshimiwa Ruto ataringe mubo wabo ni rais wa Jamhuri ya Kenya no wito bonzo mara kabra umubunge atarakoperekera urekaye ku Gitumbe rabra kama benyu baramo wani iri yagare yo gutuna igitumbe kena mukanga kuhagia mo waje gutuna babunge bano mwikana bo hansi mubate bamuri unina ringene amaono gano
lakini ko haro hagiriria gareno ndesanga ko keno na keno tatoro kora amendment moreta magendire kumugi go nenda gambe uniko ni abayane mwaka 2023 enga kino guliga BAT era tuena kugulia taranganya na Mavera. Mimi mwenyewe mra nilijaribu nikatafuta namba ya Mheshimiwa Mathias na Mheshimiwa Kitayama nkabatemera ukwira ndabatemera mra kina nyo ndatura niga BAT ya kora kamangana ga bakulia miaka 40 na no bohene ya tunya hara poro mbeka nyanda tuna babunge boitu banoga mura mba petition niga mura matayimu ikarembe na banene baba BAT kosemena mura mayo motoberekera batanga ti fulani tuyikolobi to batebiga mura moi karana boito monyora bo bintu ukuro kulia motatutegera taranganya live center na Mavera hata tukurichi colleges hata ya taranganya yore sa zonto ni university kulia ose ya Mavera nyore ntona hata kentoneko college hata secretario ene uturi abana boito wabunge akushika simu yangu teba gotirehe mpaka lero tika kwanza nkaga yendo reso batemi simu nyoro mubunge ku bunge ari gusumanja ari bunge ni hara akanga ko ati simu yanyo nani namba yao gosembinu wa motare ko ofisia sio mara moja nilipiga simu sio mara moja sio mara mbili sio mara tatu nikatuma ujumbe teba gotere kwa hivyo ni fact kironda kino kugamba muraniga ababunge boito bara batakora magana ga bakulia na magana ga abo beni chinda cha orani gomara kuigwanda na gotegerana yes so kwa hivyo tabo no tona yo sasi gukulia no botangati nkyoko maha enga kero mga kama cha arenge mubunge na kaikira tato birekera abantu bakuri tusikana ke hancha tugamba iga kino tugutuna bamure tukore niga kino tukore iga tukore sibano miaka 10 na totakaro chimubunge ara toberekera gose hatara buzisha bantu na abantu aguche imika ya Kenya na bahayuga barehra bahayibiroba para ina arana boragambe gige wani wachapa kazi gani washindwe lakini tunateba machake na ikai kuriagara yo komeke merutu na hate barabara tia hetere barabara ta hetere mura moga kama chage kwanza Mungu agende ko mabaka buya hano are in fact mo kama chage na korra bakuri to kamanya kanaiga abantu bayuga bakuria arakiri bano maziwarara bano to na bosase go hato monte meka kumito anasuma chiri bunge hey so kala chako to tebe hano giga muriga wewe ndio kusema kitu gani kusema kitu gani kuborori ga bunge hara na hatobo gusumanja ano hagiri yaga wiho kana yake bagunya bara sababu yake baguche kutuhemera ko matanga kani yake pata kwamba kwa bunge kwa sacha bande harba gambiga kulia tuko na hii iga sasa bara gambiga taba ukora gani taba aturia montu iga handa bara kora ka hayo iga ni shintara ba gwitiri nungabate bitumike ni kabanya kwabo mara tumege kulia tumekuwa na mheshimiwa Maisori tukakuwa na mheshimiwa Itogaro tukakuwa na mheshimiwa Mwitanya Kende tukakuwa na mheshimiwa Machage wako saizi lakini watatoka siku moja kitumbe kitana kikabanya kwabo kitumbe ni kabantu ba kulia mara Mheshimiwa labda hanoka hajui riega ichobo kunyuriga nuikai kugitumbe ke usumacha kubororga marara mikoga nuko gaigwa toka gaigwa ruwe kera ko gamba mura egento sasa ukamora egento ke kwanza tabo na tona yo niga hana nyoro tuno botangati na magana ge bose ko korenta igora gambiga baita bakira bose baita bagumbe bose baita banyabasi pamara no mbona wenyunde mimi ninasema na nimesema hata tarehe 12 torenge tarehe 12 mwezi wa 12 torenge Jamhuri Day go kuruti yake na gambiga wakati umefika sasa wa kubomoa nini ukuta igoro no mugumbe ro no mukira tunataka kujenga daraja turamanyega omuntu mukuri gukura bya miti ogende mpaka ni hosese uche winare garambaka ikuruti yange ogende mpaka ihumbo kombe uche nyemetaburo ukomomange ogende garampaka gitambwega ogende mpaka igorona ni witembe sisi ni watu wa moja brani babuema so aganda kana na hiyo kitu kimetusumbua sana kama baitaba kulia ibisako mpaka hata na serikali hata kwa Nairobi hano ngotebura muntu ga nkulia nkura kubule unatoka kuria wapo wenu Nyabasi Mukeira au wewe ndiye au mtu gani eyo hata bahama tabama nyigaba kulia ntono bosako buyo na hiyo bisako bantu bakubira ntana batanga tibayo
omonto arakoma habege to julika hatema nyiriga yukura tema yiga monto kure naga kuburi hata yiga no mukiro uzi munyabazi wose monto kure mizi yayi kuuliza wewe ni kiongozi wewe ni kijana wetu kera tukugamba neriga tora tunomotanga tunoracha tukomea torente hamwe hapana nakutuba kwa maana mpaka sasa hata ubaguzi yokoma mheshimiwa Ruto amekuja kule juma la 5 acha hikanyabazi hanga kegonga hanga nyamanje yo burukibwa agenda nyabo hanse agenda hanga mutemurabu agenda wapi tagata chiri bwirege sub county bwirege tagata chiri sub county ya kihanja na kwanza hata bantu ba kihanja mbamwe chikura murekura 28 so kyata mbabatana genda hata ino togaita ire kanyora hata bantu betu kanyora hata mabera kumbe ni gushi na bantu ba gutumira gukoragera ichi project reko mahata ke barabara gukura nyabo hanse mara ogende ge tonganya etarachene hento kubiga ke motogo imesumbua miaka mingi haya hanoraru sasa hata barabara na ya chirtranga ino hano barabara yakura kuro kombe era ya gukuya nani era gukura nyamaga na era ya kombe mbako nyarobino hewa hatu ichure suliona bantu bitu ba masava abiane bara imiki amagene bara ke gutube barabara na sio baragambia nto lakini na sio kiene kusema lakini ko gamboringa kwamba bire ra mo gwisi financial bire ra mo gwisi ni yaringa ne bichibesa cha gukora wonte biga financial bire yari gukora ice sasa wanke ba gutomera sasa wanke serikali gutomera kwigore mheshimiwa rais ichure tarenge hatore igarenge hanga wajia koyo aragamba ngo siju barabara kutoka hanga zake gukuro hanga yo gukuro imbaka size makwe hiyo imetoka wapi haya sasa wano raibo ga Homa Bay anajenga entogo chichinsu hiyo pesa zinatoka wapi lakini tuchira kugondorega sasa ga kukanyoriga pia abakuria bahikiriria gare weza gosoha ku mukataba no muraisi uri muntu rurosura gutuno muraisi basoe ku mukataba baitabirani kwamba turagotemiri kura yeito na bado uhagiriria gare no turasaba no atokore keno na keno igangi to kugamba igo turama former deputy president Rigathi hano aringi kugamba ikina ke na gambiriga bamuri abantu bano mbasohere ku mukataba bagaitabirania ichi shares ambapo ni na burigo umuntu no musani wane murumoito nkanga goso ku mukataba ndio maana rero ngoteseka hano kubururiga pia bakuria kupasitor tusoe ku makubaliano no urionso ranache kusaba iriyaga iganke kwa sababu bakuria tutoka roche turahabu mwaya guri gonswe kuria gurigo ni chinguru kama busias nyore ngotebire tabu no tona yo ya bantu bakuria ni bisa ko mugabanye ko goito na goyongo go tusumbura ariko nyore gana bantu bano tugusuma cha bantu bano tona batanga tino bago torenta hamwe sauti yetu rabimu kama muntu kuria tuge ko tunachukulia vingine kwa hivyo nibo sasa ko mara nege mustari wa mbere niga ngo tunande ni gaba kule tobeni kyama geito tobenikia ni kyama na tanda gamba hata barabo to kamba toresinda na abe mwe musie abo mubunge niga tucha to soe wukyama kibo onswi to handra nimo ona bantu bakurire baraje pagambiga nono na ono kukugira murato bene sauti hano conference on to ne chi wodi 12 abantu bakuria to ri konswisi bere hano to abure to handre ni wukyama so kya bantu bonswi ga 12 ukuro we na ni nyandra mabwirege mpaka ngo choni bugupe ntunanya ntona abantu 12 ambapo nero to kwambega nerabe bono bendanya to renge the minority Migori County Rama itakuwa kwamba sauti yetu inafanya nini inasikika haya wendane ububunge tugo sasa tone ngaje ntoreko sababado nigangu tunane ngambe maranta ukubisa niga paitunku ya tore na ngusukuma ndiga bakuria to habichi constituency ibere mana ntona sub county nyei kila sub county ebe constituency kila sub county mana mengo tamande hezro na masabu ndamahiga average likira moka average likira moka konfano kama CDF nyene ngocheri kenga magana abere bichibire chide so kwa amerikira moka kenga 1300 kira constituent hano turabe nenye komoka ndanyo nkunyora tore kentu kunyora tore 1.2 billion orama 1.2 billion ambapo kwamba ndio sasa ndio neema ya bakuria ntono moyo gatose to bene county yeto arakini tonge kongaina na sasa igo county te hohoi kukwira mbe kupata ni shere kunyora county ni njia ndefu mpaka wa referendum mpaka wa referendum arakini constituency unikwamba ndanyo ko Ruto na to hanchira bakuria atoengeri chibere tunyore ibere
hiyo he can influence that. Yake kuma hano murengiri bwibere na horara imere kupambana na Matias gozo kupambana na Kitayama. Uni kwamba kana gange kwani abantu kanto na bantu mra. Tuko na vijana wa kutosha ntona bamura na baiseki. Omonto nararu irega unarasa bigitumbe nyabasi narasabe entane na tukwambiga kuria west amapa kongane ziko chino tingu tura tuma kone yatoma nyakane kama kihanja sub county kyara bena tona mabira sub county na kionga sub county na timaru sub county so hananya toba yake hayo kwamba turga basi tatika bantu babandre no na onsa na chenyora no way to yes. So kwa hivyo mrekera nkogamba etabu no tona ni uongozi mbaya kwa sasa hiyo. Lakini kuma atoro butagatifu yuto gukora kugendera buri gukrwa iguru mpaka hansi. No, butagatifu bonso buyuto kugendera napo kuma habore to borete tabu gukura iguru mpaka hansi. No bwana maana mbe komfono ga sasa hiyo. Elfumbe na 22 aba Kenya baru bateme ruto ukira na achira akabanga ina akaba tebiga anga mama mboga anga vijana boda boda wafanya biashara dogo dogo araba tebiga kwa mfano boda boda akichukua uongozi mara kisha boda boda sasa wamenunua tuktuk mtu wa tuktuk amenunua nani Nissan mtu wa Nissan amenunua bus mtu wa bus amenunua nini hata tema hanga na ndege. Sasa mwanadilia chooni mama mboga sasa wataka kutunika mangana garu boda boda hakuna so ilikuwa ni uongo mtupu na yowe hata babunge baitu omuneno wa aboyo abakiri kiroikyo burongo yes. So kwa hiyo itabu harirengi kumuraisi kubatangati kukuregoro mpaka hanse abaru lakini sio sehemu zote kaneko hata kukoya kiharu babo ndini nyoro wanafanya vizuri sehemu zingine wanafanya vizuri na baito but they simply talk about just mediocrity. Mediocrity. Ni abantu bakuria tuko hapa tukukura na barabara tuihemera igamba kusema namna gani wakwenda huko labda kubururi mheshimiwa corruption eno yengeria ko hali igoro sana erese gasira maana toroche corruption nerenge mpaka ko ofisi yo moraisi yes. Ngege yo ehetere ibunere paka ko ofisi ya bagavana Kenya ngima kwa mararamiko ngege kubunere raswa mpaka kuchi ofisi cha bajumbe yes. Ukanyori go corruption nilisira. In fact ukanagambe mara I don't want to miss my words mara corruption ya no sasa werenge Kenya it is not just corruption. In fact, ne sarongo sarabale kyaro keno. No kobe mungu ato hanchere Kenya bano ntona resources. But actually just open stealing and thuggery. Na wiki ni kwa kwamba ngento kekyo banza kukomema iga omonto na kutu ngene gatonga koragera. Kana ikoragera mara bantu 10 na bantu mamilioni baranya hareka. So kwa hivyo kwamba ndiga corruption no gusira mara tiga na hakonguhe. Isheria torwe kwa mfano gento kenda agote bichinji kama China mara China the moment baragambiga no nge corrupt tenchere ohwe risasi unawawa na bamanyire hata bano bagucha Kenya hano aba China bano mara hano ramote biga nenda guchongera go serikali yenyu nibru aragotemere kwa sababu anajua consequences lakini abana baito agaito wanato kwambiga unajua you are innocent until you proven guilty omonto imikichimbiria area alichi pesa so karacho kotebiga nane haki atagaro mahakama na there is evidence lakini toto karuche barapo iganki kana karapo hapenyone corruption bini chimbira baraba ni chimbira mbata ko bo bara batana mbira mbaba ko bo uwe kora sasi uwe kora sasi wa magana iga ukoriga wibru wema ukora makosa utafungwa kana ndio bata ko bo kana karapo hano ni bintu tortukutunene niriagira kukutuna mbade rero sukoro rero yes ubutiko bukubo rero dotoro che ora rekeri binto kumetandao haso kuse basari ya Kuria West na ikabidi tukuweme kabisa torocho mchumbe weito agenre na hanire basari lakini we okarekera binto kabru mchumbe atarahika Kuria na ora gambi kaba muri ebeseri wara murache mo habwe neno na monto no moja mbili tatu labda tutora mangana kana kupora butuma yo nenda nyoru mburi mangana ga Migori County Tangana
tinyo enda kujibu mwebuya Mungu na ngamo tomrabu bona mangana ga Migori County obohene ni gabantu ba kurianto hai Mheshimiwa Chiro ya kontomote mikura 2022 arakine tabo no sasa gabantu ba kuri bana yo niga amangana gichibarabara tokambere tokambiga devolved functions to county government. Yes. Amangana ga health or ai marabantu asu hospitali china mariogo oraye magana ge mere mochio nganta yati biwanda ge kerekege tonganya usigi chenjero kerekere nge karamu igi chenjero kerekere nge karamu ke baye mura ngyo ko ambege ngyo ba koragera kira moka patoli chimbirige kenon kira yo korake yo kero gara chogite chi okora he patora kumusuko so kera ko amba mura nega we need to hold the county government of Migori accountable to the people of Kuria. We want to get tonganya potato factory to be operational. Lakini kwa kibatori kwa kukora kere tabu nesoko esoko ya kuguri bidabino mara esoko hano kanyore I mean it's a very easy thing mara kwamba ingekuwa kama mambo ya soko ile ambayo wangekuwa tengeneza hiyo unga alafu wenyewe wanafanya ni wana distribute watu wananunua utanunua kitu ambacho hakiko kwa maduka constitution inakambiga county te kuruhusu wako kwa biashara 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 mara kada tabara ko le bara so kemo itwanyange kusuwe kusumukulia onde abakuri bibaraza yagore ana stock kama na wholesale au kama distributor kara bene Coca-Cola ko na ni sukari ko koroma waziri Musa ndaragambiga baigo yege saku kumwekezaji urionso kama no kabo mwekezaji tayari chi contract musumanje mwigwerane wimuke kampuni eyo then woge gende orabatebe yakorage gende yako gusumanje omanyere oni tingutura magana go borongo mra kama ntugo cherege tonganya wale bango koboko wale banki mokole na magana nani so there is no way the Migori County can simply say no hiyo kitu tunataka ku privatize. They have no mandate. Lazima wa consult kwanza. Kuna mtu aliwekeza pesa zake pale. Unaona? So ni njia nzuri eraba kwamba lakini uwe mralero hano rai kugulia na ni rai sokoni kugule ng'ombe. Nyore ng'ombe ma yaro senera ayo yagarani yendi mere ne oragole. Eri mere. Basi wabiginiri mbetangana gonchera. Pa imire ke wanda kereke getonganya ke wanzo ko lemeremo bano be banse kugirigiro muguri arekini gikure hansa harakere sokora tebe wangu tunabalo monto gucho kokebora hiyo ni njia kutaka kupora kutupora mwananchi ikabona mai gento karanyoge kwa ndio vitu tukauza bei ya chini mbana resources bakimikirwe orama kwa mfano na kwamba gara bai mokere mwaka uliopita bakahani gebara hani chingombe kwa bantu kana yake bata imikiri chingombe chira bakole batole richota hara bai gureke wanda ke amabere mara bai barakora amabere baturi abantu kwa bei rahisi kuliko uche kwamba ba hayo monto ngombe ambayo ni gushi lakini toroja abantu bara habu chingombe pono ntebi chiho chire umeona faida gani wochio we kuli harole tebe bara baje hayo faida gani ba ko chiko batule ko sebe ko community. Has it changed their lives? Have their lives been changed? No. Labda umotagati kujaribu kututebe. Kana mujaribu kwamba nerega county ya Migori kera tukuenga tukamba nerega maana teba ucreate ata forum gatoka ya wikara toba tebia mangana ganga gayo. They don't do that. They don't do it. Arakini anyaba korento abate muitwanya gene abate biga you don't do it right na kero ke batone na siasa kia pesa nane porojo tu siasa na nataka pia niambie kwa sababu nasikia kuna porojo zinaendelea pale kwamba wazi juu Mheshimiwa Chiro yeye anataka juu fulani akwe mbunge juu fulani akwe gani nataka nimwambie leo hii Mheshimiwa Chiro aombe kura yake kama governor wa Migori County mambo ya MCS mambo ya ujumbe awachie wakuri wafanye mambo yao. Unataka kusema kwamba governor tetezi zinasema kwamba kuna watu wenye anapendekeza wabunge kwa ajili yake kusudi ngutunana sasa niga hanga tobe madepite governor barubukira hanga mubunge arukura bugumbe hanga kukura Kenya basi kitu byanga byo afanye kazi yake kitu kitamuuza ni maendeleo yake lakini mambo ya uongozi kuja kuanza kuambia kushawishi watu kwa njia ambazo hazifai mnasahau asahau labda hawisi haya ni maneno tu yenye yanatoka kwa watu maana mara unajua wanasema wanagamba iga watu wanasema ukisikia ndege zinalia kichakani unajua kuna kitu
ndani. Aidha kuna nyoka au kitu fulani. Kwa hivyo kama ni ukweli akome. Kama sio ukweli asijaribu. Hiyo ndio onyo yenye unatuma. Yes. Haya sasa nikija kwa Kuria West. Ulikuwa niuliza. Kwamba mjumbe nafikiri leo tumekuwa na distribution ya basari. Yes. Ambapo zimepeana katika maeneo na tumeona kabisa mjumbe akiwa anazunguka Kuria yote akipeana na pia kwa maandalizi yake ya kuweza kumpokea the first lady mke wa mheshimiwa rais Rachel hapo kesho. Na wewe ulimtangulia kwa kuweza kusema jamani mbunge amepewa kiasi hichi cha fedha. Ulijulia wapi? Nataka niseme kwamba kitu cha kwanza pesa ya CDF ni pesa ya umma. Na hiyo kujulia ni kwamba hata leo hii nataka vizuri wananchi waone kwa sababu mimi sio mtu wa porojo. Jinsi tunavyoongea hivi, yule ambaye anajua ananisikiliza na yuko na simu. As a dial star 989 hash. Apige star 989 hash. Itamletea mambo ya national government, mambo ya CDF national. Aenda achague kama anataka kutumia lugha kama ni Kiswahili au ni Kiingereza. Atafinya moja Kiingereza au mbili Kiswahili. Alafu ataenda pale itamuitisha jina la constituency yake. Kwa mfano Kuria, baada ya kusema Kuria West unaandika andika tu weka hapo 259 kwa sababu hiyo ndio kodi ya Kuria West constituency. Itakuletea tena itakuitisha. Ukienda hapo itakuletea kila kitu ambayo tunasema allocation ilikuwa ni hii, disbursement imekuwa ni hii. Kwa mfano kutoka mwaka jana Novemba mwaka uliopita mpaka mwaka huu mwezi wa 10 mwezi wa kwanza. Kuria West imepewa milioni 73 kutoka December. Milioni 73. Milioni 73. Na niko na imani hiyo ndio mheshimiwa anaenda kufanya nini? Anasema anapaka. Na kwanza pia niseme mra, kani hata taregashi mbunge. Iyo ni magana kuina rakora magana gisiasa. Dai kwa ganda no ta koto berekera runa ta ne ga gambigara bate yambare nteje. Ichimbiri hanga mbare nteje pesa kwa manduzi nimetoa milioni 1 nimetoa sijui laki ngapi kwa hii mradi. Hiyo sio kazi yake. Hiyo ni kazi ya Majorobi akiwa chairman wa CDF. Lakini kukuira maana biyo ne tokwamba ne otoramusita kena yonku yara rimbe kwa gamba ya yoroje ni trustee yeye afanye mambo ya CDF. Kana hana kwa hani chicheki chiyo. Si anafanya kazi ya CDF. So kwa mfano kwamba ndiga murarero ichimbire cyo mheshimiwa Matesa inara aragamba milioni 73 chiyo. Mura niga hakikisha kire wodi ntuni chodi muhungate Kuria West. Kire wodi nyore an average ya milioni 10 milioni 10 paranyo ko arakiri abana gara ko Kenya gamba hajiga enombe mba haji hanga kora na gento kono kwenda bulia mara na nilisema kwa sababu iko kwa hii report ambayo nilitoa nafikiri 3 weeks ago. Haiwezi kuwa maniga komeka 10 kila mwaka igandri renovation gokorwa isukulia gokora renovation okuhaga chichi cho urinals orama era nenchira ba gotomera muri nenchira Matesa gotomera ya kwibira abantu ba Kuria West na challenge na gambega ndanya mbe no borongo kana rego tana kabure mbeke yo hatari ga sambusa shete kana ndio mara atakopokea isimu yao gange kumotemera kana atakomotemera no mubunge wa sasa no mubunge wana ataka yotora pingana maana akana ne hana buli mjumbe yako anaitwa nani nasema ni mheshimiwa Mathias Rob na ne haki ya wonto mekera kama muitwanyangi kama hata yotora pingana maana igitumbe kere ikareye no musara gora korea no bantu ba Kuria West ndio monto Kuria West ndenge. Kwa hivyo yule mfanyakazi wangu mra anatakiwa kuwajibika kwangu na abantu bandi. Labda no mutiti kukwesa kutebe umubunge wikae nawe kabisa hase. Umutebika umubunge esentieno wa hayo kagerea. Na no ni prove. Mra unintarenge no kuboma montora kunyo bare genkoba taga kare hai simbe na gotebire hatoro ni wigin kolengerande sa hasigo taimo koto brekero rusiko ai kare hayo ni kare hano bas ni sema ukisikia hata anajibu hata atakare hakuucha takare hakuucha maana na mayono mokora jaribu labda kuboruriga Kenya kitugutuna kwesa kuguturia ili menyero umuntu wa hanse haso kuchisenti chino moko gambika bamuri icisenti chino kuibwa chire
maana baraba hanse to kwera wa mangana ga no mbenyi mu manyira basomi mbenyi mu ga turi mukungu nyamatwi mbenyi mu ga turi o mugaka we meke meru mbenyi mu ka honi mukurire menyare maana mbenyi mu manyire ge senteno yari chiri milioni 73 na milioni 73 hano ra twenere guchi ichintana chino muhungate yes kira entahana na hagi milioni 10 ichi skuri ni renga chirenge entahana emwe yes hano atwene sente yo kira skuri na hagi aga sente akaiya lakini yakitora akore tohone kama benya batanga timutagu tutu barango tunana ngote bio manyega kwa mfano chi sente na CDF kuna sheria kebe utakira korake tomeke yeah arakini aba yiga no mubunge akuye ikaru mwene gukwira nako manyere Hezron na manyere Marwa na manyere Chacha ai mukagambiga nimekupatia ambapo sio uwezo sio ukweli maana tano uwezo boyo so kimbega no kuigwa na kino ne manyere na hata evidence nkwamba liga mura ya mukara hayi sukuli milioni 1 arakini mpaka bamuligiri 30% 1300 iyo mbe corruption upipi chongo tunantebe yo kambiriga abantu becheke tukavaturi etabe no yabo ko bantu bito bakulia neriga nkendeye umonto ibire sentera ko hayo kora magenderio enkaga ye kambeni alinga acha ko shiringa 50 so kora taba makofi ragambiga lebe no mogesa iga narende yeke okaleke kumusko gosekana neke okara ko kaniri kero ka gotumeke ko meke so ndanya tutuniga niga tubadesha magana gaito kama bantu bakulia mura niga tonge amangana gano giga hankende ya musini tatokora magenderio uwe tatokore barabara tatakisha bana baito basomere andaya magana ga manchi ndanya na magana giva magenderio wonsi iyo apana shiringi ya musini igo mubunge omanyere no mogesa raranga ayege ntonkare lakini sasa kama magenderio ga numugusuma nchira kokoroka kari umuntu hansi maana tibakwera wa magenderio nkaheba go paso bakoro na gavana ngaheba ko paso bakoro numuchumbe wabo ngaheba ko paso bakoro na MCS ano tonasoma chikama sasa gabo MCA bonso kukura kuria tebana entariki ya kuimera bakambika bamurimbuja tore yaba MCA konfora ba kuria mara ngotabu bari migori county in fact ko ambanda ronta kubisa hano la rubucha gusibuka berekero mara maybe abamu sivona balengi kulia asilimia labda mna kalinga labda mbena no mungu sema very kulingima na sio kwamba ni kupenda kwao ni kwa sababu wamefinywa na hata juzi wamefinywa na nani wamefinywa na serikali ya county unaona subiri kwanza yes unataka kusema kwamba MCA wote wa Kuria hawana usemi ndani ya county hawana usemi kwa sababu kitu kinachofanya ni kwamba pesa ambayo inatoka Nairobi kuja kwamba ni county assembly lazima ipitie kwa mfuko wa governor sasa governor ndio ataamua kama kwa mfano akiona MC wa Komoso kwenye Mosense anamwongea vizuri anamrushia kitu akijaona kwamba MC wa Antimaro East amwongee vizuri anamkanyagia haina maana kwamba hao MC wana sauti ya kuweza kudai kile ambacho ni lazima wapewe lazima waabudu mtu kitu ambacho najua wamekuwa wakishughulikia hata juzi wamekuwa na kongamano hapa Nairobi MCA Kenya nzima wanasema kwamba pesa wanataka kwamba pesa yao itoke treasury direct iende kwa county assembly waifanyie budget wafanye mambo jinsi inavyofanywa mambo ya bunge unaona lakini kufanya hivyo lazima iratabiwe na bunge na hapa bunge alima izoro ni tabagu tunaigo hii nko kanyagera bara bantu barabanyiga hana ba MCA bano baranyore njereke hayo wataleta competition kwao watu wasiwa na kuabudu na no bana ni go MCA mura na warenge na abantu baekera siku inkyo omupaso no mugoroba kwa hivyo anatakiwa kama MCA aturibwe maana mbeno anenge kwa bana inji kila siku so nigatoka ambike tabu ya MCA pia nirenge tahana ya bogaya tikuria bene etabu ya MCA nerenge ntana ya arakira nerenge ntana uri kwamba ni bogaya hasa sasa Migori County maana enkaga yo bado hiyo tengo kubisa ulikuwa unaona wa MCA walikuwa wanafanya mambo yao ndio unaona walikuwa wanafanya kwamba wanapewa miradi katika ward zao na unapata kwamba barabara vitu vingine vinafanyika lakini kwa sasa wa MCA tunaongea nao wanalia sana kwa sababu wamekanyagiwa sana aba MCA sasa kwa kulia
Sio kwamba ni watu hataki kufanya kazi, wamekanyagiwa sana msani wale. Yeah? Hata sio hao wenyewe, nasikia hata wafanyakazi wa county. Yeah? Nasikia hata wafanyakazi wa county saa hizi kusema tu ni governor. Hata nikisikia chief officer au upate waziri kitu fulani ametumia 200,000, anauliza who gave you the authority, and yet hiyo ni portfolio yake, and whatever he or she is doing was budgeted for. Hiyo ni kukandamizwa iko. Hayo ni maneno ambayo yanaendelea kule kwetu. Hiyo ndio mambo nimesikia nikiwa kama kiongozi anakuja. Na wewe pia ukiwa mwanahabari unaweza kufanya utafiti wako. Labda unahisi kwamba shida iko wapi sasa? Shida ya kwanza, yeah, you know, we are talking about basically the only two things that bring inconsistency anywhere. Number one is the fair allocation and distribution of resources. Then fair. Number two is about the issue of opportunities. Yes. So if you deny somebody resources and opportunities, yeah, and yet this person is supposed to deliver to a third party who elected him or her, then of course you have handicapped that particular person, and actually you are killing him. He's dying your own death. Na tutaisema, yeah, tutaisema, na ndio na challenge. Kwa mfano governor, wakati walikuwa wanatafuta kura, walikuwa wanaita hata viongozi wanakutana tu wanaongea. Tangu wapate kazi hiyo hakuna, yeah. Na ni yuko busy kwa ajili ya kuleta maendeleo. Maendeleo gani? Wewe umeona wapi? Saizi kwa mfano Chiro, mheshimiwa Chiro amekuwa kazini miaka 3, karibu miaka 3. Wewe una maendeleo gani ameleta? Kuria, especially Kuria, kwingine sijui. Lakini Kuria West ameleta gani? Mnavyomsonta kidole pia rais naye pia mnasema hivi. Tufanye nini? Kwa sababu hawajibiki na tutaendelea kuwasonda vidole. Mwanantoragende ko bagamba ubutikono mubaso mpaka batutomekere mane vesere na yesentere hara ni yeito yeje ni mutumwa atotomekere ezro na roche ichi nsiko cha hangi hano bongo ngambiga bongo na roche abantu baragambiga bamuri abadaktari na bakasho waka ili menyera ebore konyere na hata buritugu sumanja hano rayi gusibitari yake hanja amaryogo tagaho, lakini hano to buri gutebetore amaryogo bache labda nkiko korekana ne hituraelewa. Kuna kipindi mara nilifuatilia mambo ya madawa kihanja. Nikaenda kitu nilichopata kwamba condoms ni nyingi kuliko madawa. Nikapata vigabo itabantu ba kule kazi yetu ni kufanya ngono. Bridge condom nchiriogo. Chikono mchiriogo. Kila mtu tu kutura niga. Hata jana tulikuwa wakati nilikuwa naangalia na ni mheshimiwa Onyonka na mheshimiwa Moses Kuria katika hii tunaita JK Live. Yeah? Jeff, hiyo kipindi. Yes. Unapata kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza imetenga bilioni 146 nukta fulani, nafikiri nukta 3. Katika wizara ya nini? Wizara ya afya. Na yet afya is a devolved function ya county. Kwa hivyo pesa nyingi zinatakiwa ziwe wapi? Zinatakiwa kuwa kwa county, sio kwa wapi? Sio kwa Nairobi. Yeah? Ilileta mchechezo sana banu bale kwa maaha ambao uliona hicho kipindi kwamba mpaka leo hii unasikia kwamba mkuu wa Auditor General anasema pesa ya SHA haijulikani inaenda wapi. Pesa ya affordable housing haijulikani imeenda wapi. Mambo ya fuel levy haijulikani imeenda wapi na mengine. Mpaka tunangamba hii mara kukufuata ni sheria za serikali. Mara ni ichibire chonsu either ni tax au levies anything zote zinaenda kwa consolidated fund ambayo iko hapi kwa domicile central bank. Unaona? Lakini kama zingine haujui zinaenda labda zinaenda kwa mfuko wengine, ndio maana hapa Kenya sasa wabasombokere na magana wanakuwa SHA. Nengake wabatangati bakubara gamba iga register. Kano register kintu kano getaho. Lakini kuteba turi go kukorere. Era kora he. Nyorera kora bantu no kuma bara kura kera siko. Mbaraba kupinga. Para kupinga omoroye ko yari kupinga ange kota nani ko yari kupinga ange kolera mama. Labda kuburu wa register SHA. Ohuni.
unino monto ina chevu ndenge na kaneke na register nyoremba transfer it atere ukura chevu bagrende sha kanike batagi transfer mana bino bokora bara toko gamba mbaka ichonda mahora gambi ga ina chevu anga yari ule gatiga madeni bilioni 36 siju 36. Haya, na hapo pia inasema zile pesa ambazo walitransit kutoka kwa account ya NIF kuja hapa ilikuwa bilioni 120. Pono ndanye muhimi kirichi bilioni 120 so kuma gamba madeni kana benyo mbale pale madeni gara bilioni 30 mra watabena bilioni 90. Bokora tupo mra hano so korante gada jeste na sha umuhaji mutegeri wa Pure Africa Radio mirongo nyanyi na inyanyi chini ukutamu hungate na umuhaji weito wa Pure Africa TV neno mutangati weito mheshimiwa Mwitanyangi. Yes. Mwaka. Kumekuwa na tetezi kwamba jina lako inafanana. Kuna mzee ambaye pia naye anakufanana hivyo na mnafanana kabisa. Labda yakiwisemi katika awamu ya 2027 kokora hapa kuria bamanyiga ononwe Mwitanyangi na ononwe Charles Nyangi. Hiyo taswishi ilikuja 2022 ya bai 2022 lakini baona sasa baisa kumanya etafauti ya Mwitanyangi Mwitanurano musimamo kamili ona atondo na gwitanira abantu bakuria unitene na biza kwigono no mwire gosero mugumbe gosero munya bagosero mukira he unina abantu bitu bonso gwitanira. Yes. Onde unitingitira kumugambira amangana gahe si abakuri sasa bisa kumanya kati tofauti ya Mwitanyangi na muromo ito Charles Nyangi. Labda waitagera kuchenchirina reno uru siagantu karika goyo kako batemani otorina rende gretange mara one kanaka na chenchirina na hayu abakuri bo sasa mbamanyere inkyo sasa wakiwa tugusuma acha hano wanajua hiyo ndio sauti ya Mkuria sasa. Hiyo ndio sauti ya Mkuria na sauti kubwa kwa mtu wa Kuria West. Labda tutegemee nini kutoka kwako? Kwangu ni uongozi bora na kushirikiana na wananchi. Ndio. Kwa sababu kenako gamba ndege kama Mutangati Maro siwezi kujifanya kwamba mimi najua kila kitu. Mtu ni watu. Ndio. Kitu nachoomba watu wa Kuria West saa hizi naomba 2027 waje wanipe nafasi ya kutumikia. Tufanye kazi pamoja. Tubadilishe Kuria West. Ndio. Kwa mambo mengi. Na kitu na haidi hata naweko mahamura kwa into goche anera huwa anasema waitagla ni haki na usawa. Yangu ni kusema kwa kisha ndanyone besa ya sentichire iritongo ifanya kazi iritongo. Iyanera abantu ba Kristo banyandeke yo musara gone kyandanye ndatro ko ranchi Nairobi yo ni pesa yangu abane no ke yo moja kuina raha ya gambi gametoa hii ningeke amanyiri ga tori chinde na hata last time nilisema na hii nairudia tena leo isikike kwamba ukiangalia budget ukiangalia nani zile pesa ambazo zimekuja Kuria West kuna voted nyingi hata chinoche kuambia hangi chichahe hanga ntoche ndio unaona leo hii mbunge wa Kuria West Mheshimiwa Mathias amehamisha ofisi kutoka Kehancha mahali ambapo is gazetted amepeleka kwake pon wenku yoro wa haru ja habu ichayo habu soda ogambia mheshimiwa kumbe ni zile pesa ambazo zinatakiwa kutumika wapi. Lakini si ni vizuri kutembelea kiongozi wako nyumbani. Hakuna shida wewe mtembelee mara pono ndanyo uchira gontara mara kaya no Nairobi andusi kaini ne senti ndani veniche kukora lunch gosenko kora manchi sina toa pesa yangu mfukoni nafanya nini nafanya hiyo kazi ponyo mbembo hivi unonta utunango tebire harabe ndagamba ano ndalengera chiro kuyoga mbigani nimetoa milioni 1 so kyobire kera chairman wa school hiyo no mwedi teacher school igapa koleba cha wao soli chekera hana bakolente warabaha icheke milioni 1 para kwa 1300 ndanyo mbe nkorongo hande tebembe matesa akale kuira kotini kusata medisi yai nyore na kale ndio ni bomoe ndio nionyeshe ni toe kabisa kila kitu. Labda kama uwe kibarake no na serikali no kuheri riega le kuweza kuja kuigora mashtaka na ukamshtaki kama kweli una ushahidi kwamba anaibia wananchi yanke tako kwa
umanyira tabu na ma karego nube no agantebure corruption no yawansi ukure mpaka hanze hano ariko ma nani Hezron ile tunasema audit report ya Kuria West from 2016 nilisema juzi wakati tukiwa na wewe yeah na nairudia tena hapa Kuria West inapewa ile inaitwa qualified opinion kumaanisha hizo pesa zitumike kwa njia inayotakikana hazifuati sheria yeah porama hano nafuata ufuato gende hano abandi guca bale ben hara bacira gukora hara nigo bakondi report ke hayo batema kana batemerwe de yago de toro gukabati ndrayo lakini siku itafika isiko ndruhi kamera runo bantu bari kotini nemana gabigo nchoba Kenya bagambi go montore muitano akanyora na gatopoha tofunga ndanyora ibichimbire chiri tongo wewe ni mwizi anatakiwa kuwa kamiti takuwa kwa kodiaga hapa Naivasha maximum prisons poyo na hapo hivi si ana hata saizi hata Waititu alikuwa gavana hapa Kiambu sasa yuko jela hano lengyo mutangati murano hayo mutangati ni abantu bao tabo tumekera ko bohene ko haki na usawa akiri bana goje kwimira zokora kuri kiburi hano igiganwa kusema nini wakanyori gabatangati bakuriye gutuna bari into provision of the training services bakorwe ilikuwa esa ko hano uduma buye gosenkyo guitega mara umutangati na wagucha kuchenji kiaro kuseke bara umugakono ndako mfano mugakono Kibaki aliomba urais zinafikiri karibu mara 4 hapa Kenya baranga Ronanyore lero ndo abakenya no bakohetoka no bakwambiga Kibaki ari tutengenezea nkera bene sasi wo muitwanye gina saba kabere ndanga ko habwa sinena imani ge guchinguru cheno ko 2027 marache bange nitafanya kera bene Kibaki yako bagambe wibo mrekura nyore ntwaye muitwanye gino kumbe imiaka 10 tumepoteza bure so niko tayari mimi kwa hiyo challenge lakini naharakisha watu wa Kuria West ndio nitawatumikia kwa haki na usawa hiyo ni Kenya na haki hiyo na hakikisha. Tumeona viongozi wengi wanapopata miradi ikiwa imefikishwa eneo fulani ni vigumu wakamilishe. Kwako itakuwaje utakapokuta mbunge amefikisha miradi katika eneo fulani na inahitaji mkono wako kukamilisha? Utakamilisha? Ule mradi si wa mbunge no gwiritongo. Lakini kwa sababu abantu mubana akiri finyu endanyira kwa mfano wansire omotera ogwa abantu kose sukuli kose sivitali igo indanyo kwa mfano zaso Matias ya wansire endanyo ambapo taka wansire renovation bena manyira gukora renovation marivuna kwa haka amavati chirange kiramo karagambi giga renovation akore nugutukange gichichoni bisimo bino bitakurusia mancheronde kutunana ngutemona ngutunande sasa kulichoka kulichoka Kuria West si niko na kila kitu katika hii nani niko na kila kitu hapa mra niko na kila kitu nkonde mbiandekere bino bintu bino byose kono mra mbiandekere ibintu bino mbiandekere eno nacha muri yo komfano ngeye skuli ya naberekero iga Matias Yosai Primary School umwaka woro hetere ya hayu milioni 4.8 imwiga no kuhaga cha ogusokia madarasa 4 ekabu milioni 4 kukumani zikira darasa milioni 1 arafu garagambi o contract a completion of 8 door pits ichicho mirango 8 wiki 1800 pino bivintu binangotakira bono ningi nale kuringi manda cheki kana kweri gento kino hokira ustekeo kwa abantu bakure baramanye mara bakwibira ibintu musani wa kwa hiyo none data entane yonso il Matias atore senti nena yo ngingana ukitigani yane bukuru nani bukuru ku hobisi ya CDF hatu wena ora tunalero noragi nyore so kwa hivyo sio mambo ya muita nyangi hapa hato ya sasa wero kwa manare ntoro komentanda wicho omwaka wono financial year 2024 2025 wono usiro mwaka wono Kuria West ntore to allocated milioni 197 na laki 3 ambapo kugamba ndiga kisheria etomeka kwa haki na usawa guchoni muongati kire wodi nyore milioni 28 kwa mwaka wono si iko hapa report ziko hapa mara ziko hapa zote taringange ndo kwambia ni project muita nyangi
ngionko gotebia nda gotebia ndarengere mara Matias guzuri ostaka kare ko hiragira gambe arame kamara musema kweli yuko hapa na hano bechoro be evidence ira kugambe kana kwamba Mwitanyangi yes ni kika gutuna ya kumusikiria umuchumbe Matias amaikane bamurita gukora kirionzo gokohetera makaratasi gano mano muno muntu amasaburi ntarigano muntu amasabunde kwa sasa mara nuni amaiso kabantu bakuria west na nikiwa kama kiongozi ni haki ni watetee kwani chimbire chino chibeza chino cha Matias chino ni chiri tongo mama mboga marango kengwari bushuru omuntu boda boda omukori wa mantu chata barabyo komenada pano ni pesa ya wananchi etaringia ya pesa ya Matias kwa hivyo kwambi yangu korande ni ya musikiri kana haratana jara akora gentu kia nitasema heko maana mbeye ndanyoro kora gentu sasa kinaonekana kwani ukuru ato akarochi kile akorikia mpaka sasa uente ibeke tebe hata kim ke ilo kujipanga nimeleta KTC amini nimeleta zui KMTC kihancha ziji nimejenga mabarabara hanga nimekora mura iyo kugote bintu kama bila kuiba kera igaragambi ganga Ruto akora byo ni bintu bya kuru na mheshimiwa Uhuru akiwa rais barabara gukura namba mugori mpaka kihancha noyo gukura hii boisibani kerege uche mpaka kihancha neyo gukura kihancha ugende mpaka kigonga mpaka Antimaru mheshimiwa Uhuru baramahamara KMTC anga tibet ya mabira ibintu byose ate barabara gukura mutemara gukura mabira mpaka mutemarabu noyo mheshimiwa Uhuru era bana ngotebre muimiriri murata muimirita nanguruhe yakorara borre so garaje gotegura Ruto na ari gututuri igara na sasa renge bomuraisi kanka tanga tuturi ndambe alikuwa na hizo nguvu wakati kwa makamu urenge kama mutangati ili ko hagiuri yagara gusikana bantabaru na pia naona basani hata kuchiseneti kwa basani bunge na kumahora mangana gariga gukorekana bontana ya kuria guitembe sasa gabantu baguitembe tebano murembe na bantu baguitembe gukiroba gukora mangana kande kama mukuria gukurenga na kera ke kugenderia hare irihi lya barumbwe na bakuria ngi gusumanja kuria Reyo na rega amba hatomokono gosire na fikiri nilikuwa katika TV ya Citizen, nikao KTN, nikao KBC na kwa radio. Nikikemea. Na nashukuru Mungu wakati wa Mungu anisikiliza mpaka serikali ikatuma bagaona ikatuma maaskari afisa wa usalama wakaja katika hiyo area. Lakini cha kusikitisha juzi wakati mheshimiwa rais amekuja Kuria East Nyamanche hayo yana manche baje kuira go Borongo nilishangaa kama mbunge wa Kuria East mheshimiwa Kitama anaambia mheshimiwa rais hapa sisi tuko kila kitu iko sawa isipokuwa tu kelele kidogo hapa juu abantu baito barayito murabwirege barayitwa ubutikono mubaso so kumubunge mwakirishi wabo garangambiga ni kelele kidogo. In fact kwamba nyora abantu baito bayo kabusambaro abantu bantimaru nyora hayo bakora hate petition ngani yagita mora rusi bunge maana mbata kuboa akirisha na ngasi mbunge ni mambo mangapi matatu. La kwanza kuwakilisha watu wako, pili kutunga sheria, tatu ni mambo ya oversight. Handanyo mbunge ukayo kwamba hasigige ni kelele kidogo na bantu bara. Haya baada ya hapo kapiga kelele nikutana naye nimwambia kabisa kwa street nikamwambia waziwazi uweno monto mobevore mheshimiwa Kitama abantu baito baraito sokora ngambia kelele kidogo ndio hapo ndio baada ya suma nchero gasikana na usikeni na wewe Nairobi hano lakini utebe kubuso maiso kaya hayo ko mahera ko maiso iga wewe bure bantu baito baranya hareke sokora gote munene wikiano ibatira ko mutebe abantu baito mbane taba mahemuna rasuruhisho oragambiga mheshimiwa hapa tuko na kile kitu kwa sawa zizo watu hapa ni kelele tu kidogo hapa juu na abantu baito baraito khona mutebiri kyo ko mahage bunge akarete kamati ya bunge gacha kusigata gara so kia yakora ke yakira lakini amangana garate tiga gutunichi steps gani munchago yigeno mubunge ndenge abantu bane baranya hareka so kini chegukana Nairobi hano te haraka ngende ikarakera siko ngende mbe kubasika baba bagana be tigambera ero nte muhano ibatire guita abantu batigambe banyite umubunge ora Kenya hano igata tonduru igora tukambe kirere kidogo
itiyo ne kelele ya chura na bantu barako kwa hivyo irihirere buirege guitembe musani wa irihirere tire abairege irihirere ne reito mani rema raba guitanera ibyakora ngo korobire umwirege nkoreare umukira nkoreare umunyabasi nkoreare umugumbe nkoreare umukenya nkoreare kwa hivyo sio shida yao na hintu goche hintu ni amara ko maha ki otigento ge ichohe ne gento from maha ko kera ganya taranyora uhu abantu baitu baraba menyere mashangwe bono gwitegero nkike ka korwa kero ke ga korwa nega sauti y'umubunge usamwe no mwakirishi hano arimo ke bunge hano akora igituri gose ke hato berekere ga gambigara tune abantu bakuri to berekero twikare to gambiga gukurero sirikare no baitu tuku gituna maana hata yote gututuna nera tutegera arekinu ge goje pendekesa igigambo kusema hata Ruto te mheshimiwa Ruto tukupata achana kama watu ni watu bure tu hii ni ukweli. Mtazamaji wetu tunapokaribia kumalizia, labda engane roga tebyo mutegeri wetu no muhanchi wetu wa Pure Africa TV nkeo kagame engane ya usokiri engane ya usokiri kama mwito wa Nyangi waniba mandaina rengera kila siku aba kuri wetu totatiga mugana no gibisako mwana no gibisako ngo tusombura gale kara tulingi anyuma turabora magenderio ni mangana maru kama abantu bakuria ya kabere no ko bantu bakuria west ni ndengeta yali 2027 para bakuya baragambo hanga muitani kama yami baro niko safari ni mimi ndio standing MP wa Kuria West nenda tumekera abantu baitubuya ndagambe abantu betu nenda abatumekere mu kurwa nyaurubiro kombe mbaka bya miti yabirangache yonse gose so genda mbaka hayo nenda abatumekere mbaka nyamwini na abatumekere mbaka nani mbaka nyametaburo nani kuyanda gamba lero ngutunando ikinde ngere nganeno nkatira ko sabichi constituency bere parani babuya kira sub county ebene constituency kama abantu betu baraba ukeharaka nigaba manyigamba abali yukuria west abantu barana abantu bakuria west nkatira ko sabichi constituency baraba kuria central togambe betu tona ko keharaka division tona Wakaraka division, tona Kihancha division, tona Kerega division, tona Izibania division. Parani babuya habwe constituency barabika kuria central abantu bakuria abantu baito bantimaro sub county era nigebe manyakani ankuria south so ko beto bana kuria south ambapo ni Ntimaru tobena kuria tobena na kuria east ambapo Kigonga tobena kuria central ambaye Kihancha arafu tobena kuria west mahabera tumukumaha anomugotora igongo kurengana no mukama gorgo kugamba bamuri umuchumbe wa Kuria West ahenga entahana yanse hara hatiga abantu bano bantane no ndio maana mugutuna bone entane no pia na benyu muhagi umubunge we umanyere hano ngo mutanga tumbuya no rakogari ikihitamura tiga ngukereye yo ndio pamoja ni shida na wiki nguturane ngambe tiga ngama tesi gana bakire bana gotesa he mara hano rayi ka abantu bitu ba masaba ningo tabu bale abantu ba nani abantu ba tangare wako ko shida hata ko musu kwenye musense hano ndagusomere hano hata rukuga mwana gibisako no rayi mu kumusu kwenye musense bagambe kananye mwesho mate azindara turi abantu mababe ni nyumbe rakurwa wikite bonsu he ndio kwa tebe sasa tuno mutanga timura kiongozi ambaye analeta watu pamoja na kutumika kwa haki na usawa no monto yo mwito wanyangi no beno kumano musani wa umuhanchi umutegeri wa Pure Africa Radio 88.7 tobaene nkagi nchia kabisa no mutangati mwito nyangi ambapo asumanjira na baita mangana maru kabisa gontahane no kuriagare no na gokanyandinga umuhanchi weitu usukororero gokewe ngende gwatamana baito orezo gatufuatera kumetanda uyonse ge jamii kama ratumira Facebook ni Pure Africa TV, Pure Africa Radio 88.7 na pia YouTube Pure Africa TV. Subscribe ili kuweza kupata dondoo hizi zote pale tunapoziachia katika njia ya mtandao. See you next time. Bye bye.